sijaoga. So this one naipeleka kwa Jenny Wanjiru. Jenny Wanjiru is one of the patients alikuwa amenunua na kofia. Ebu weka hapo. Hii nayo ni ile ya kuweka nini? Sababu ya bish. Ni maradhi kule ya bish. Eh? Kwa hivyo wale. Ati nini? Kule ya bish. Eh. Yeye ni wanaenda bit. Wanaenda huko bit. Mwanika. Eh. Mwanika. Eh? Bosi msingi. Every time gave me. I will scan to. Yes. Kwa mwesi, awuniske ya jamengi, awewanga moja. Sasa, unaingia tu hivi. Wapi ni siyo nini? Kwa nini? Kwa nini? Najua watoto wa swimmingi kuna baridi. Ijua yote. Unajua, ijua unaona hivyo, lakini ukijaribu ingie kwa maji. Maji ni baridi sana. Very cold na watoto. Mamna kumbuka kwanza kirusha hivi akaingia na kia na Julie. At least mufikisha nini, kani ushika hivi, utanunulia watoto kitu mkirusha. Unaona mimi ni mama mzuri. Mam, na spingine. Mam ni hali tubaya, viatu alikuwa na kwanza na sema churudisha. Afu juu aka kumbusha mam viatu, tukabaya viatu za mimi. Christmas. Christmas. So,
Ndio mwete mkinunua na tena mruti ndio mkajipange vizuri. Lakini maji hata kama kika sigine itasimama. But water. Shotwe. Sitio? Yeah. Maji tiyo very important. Na upaka paka. Ujua uongei. Usikile kitu mama nasema. Unaelewa? Unasema nini? Nimesema hii kasigini hata kama inasimama. Lakini kushotwa maji na kupika. Iyo ni very important. Uchoke waru. Usaidia kuchoke. Mam. Ewa joe. Unasikia? Iyo kini nimesema hivyo. Kevua kuna hiyo budget yote. Naitwa Wapi. Ratiba yote yuko na hiyo. So, sinivo. Nichoke.